Hello, my people. Saseni, welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni subscribe. Kuna guys, kuna hii ndege yenye iliweza kuanguka ya Brazil airline. Hii ndege ya Brazil iliweza kuanguka na kuua all passengers wenye walikuwa inboard, still on inboard, wenye walikuwa wameboard hiyo ndege. All of them, some news zinasema walikuwa 61, wengine 62 na wengine 63, but the fact remains that ile ndege iliua everyone mwenye alikuwa on board, kila mtu kuanzia pilot, ma flight attendants, kuanzia wale ma passengers wenye walikuwa nasafiri, kila mtu aliweza kukufa. Okay, na the same flight venye iliondoka, kuna watu walibaki wakigombana pale kwa airport ati wameachwa na flight yao. Kuna watu waliachwa wakigombana ati customer service yenu iko low, you are not taking care of the customers, you are not doing your job well. Waliongea kila kitu. I paid my ticket to go somewhere, now I'll be late for my business, I was going on a business trip, I'll be late. Watu wali complain. Sawa. Walifika kwa airport late, wakapata check-in ya watu wenye walikuwa wanaenda, wanasafiri na hiyo ndege imeisha. By the time wafanyiwe check-in, ile ndege ikakuwa already imeondoka. Sawa. Wakabaki wakikomplain. But venye walisikia hiyo ndege imeanguka ikakose accident na kuua kila mtu, those people were thankful to God. In fact, wengine hata walikuwa wanaonekana wakiabudu wakiwa pale kwa ile airport wakiomba. Some of them even cancelled the trip. Wengine walicancel kabisa kusafiri kwenye walikuwa wanaenda because wameona mkono wa Mungu. Wameona that Mungu alikuwa na sababu kwa nini tulichelewa kufika airport. Mungu alikuwa na sababu kwa nini atukuboard ile ndege. Because imeua kila mtu. Na pia sisi tungekuwa among those wenye wamekufa. You see, wakakuwa na something to thank God about. To them, ilikuwa like airport staff awafanyi kazi yao vizuri. But kwa macho ya Mungu, zilikuwa mipango za Mungu. It was God's plan. Wale wenye walibaki wasikufie kwa ile ndege. Sawa. Na nikakaa chini hivi kama mwanadamu nikatafakari hiyo story hiyo. Airport watu kucomplain ndege imetuacha kidogo kidogo, ndege imeangua miwa kila mtu na wakaanza kushukuru. Nikaona that everything happens in life inakuanga na sababu. Kuna watu wengi tunatokanga Uarabuni tukiwa na dreams kubwa kubwa, unafika Kenya mambo yako ina collapse. 95% ya wanawake wenye utoka Uarabuni, life zao huenda kukua worse than venye walitoka Kenya wakiwa. Unapata umefanya kazi Uarabuni, umelea familia yako, ujapata time ya kusefu. Na umechoka, uwezi ishi kwa Mwarabu tena, maybe ulikuwa unateswa, umechoka, umefika mwisho. Ukirudi Kenya, life yako inakuwa like mtu hajatoka mahali. Some of us tunaenda kukomplainia Mungu, why me? Some of us even commit suicide because wanaona wao ni kama wao ni failures. Wengine wanajiona ni kama hawaja, like munaanza kujichukia. Let me tell you guys. If life yako ilifail ukiwa Uarabuni, sometimes shukuru Mungu because God knows why. Sawa, usiwai question Mungu. Yani ukisikia tu hivi unafika time ya kuquestion God. Nimewaambia mkumbuke hiyo ndege ya Brazil. Imeua watu 63. Na ilikuwa imeacha watu wengine wenye walichelewa na check-in. So kama wangefanywa check-in, hiyo ndege ingeua watu wengi. Lakini juu Mungu alisema hawa wakufi saa hii, ndege ikawaacha. Wakakomplainia ma airport staff. Kidogo kidogo, ile ndege sijui ya laini fulani namba fulani imepata ajali, watu wamekufa wote. In fact waliungua wote, walichomeka wote. Na the same people wenye walicomplain wakaanza kumshukuru Mungu. So ikifika mahali unaona tu hivi, I'll start questioning God.
kumbuka hiyo flight ya Brazil. Enda tu watch story yake tu hivi kwa usome story yake hivi kwa Google, venye watu walibaki wakicomplain pale airport. Enda tu, yani siku ya mtu ikifika ama mipango ya Mungu yenye alipanga, nothing can stop it. Nothing can stop the plans of God, nothing. Nikakumbuka mimi mwenye mnanyona hapa hivi, guys, when I was going to Kenya, yes, mimi nilikuwa naenda nirudi. Sawa, juu mimi nilikuwa na tiketi ya kuenda kurudi. But nikiwa Kenya, I was about kuingia kwa biashara. Acha niseme kwa biashara ya ulagai. Mimi nikiwa Kenya nilikuwa niingie kwa biashara ya kukonu watu. Nilikuwa niingie kwa biashara mbaya mbaya. But God saved me from kuingizo biashara. Do you know how it happened? The day I was to go town, mimi sitataja mtu ama nini, but you people wenye mliniona nikiwa na some ex kadamas, tulidiscuss biashara fulani. But ile siku nilikuwa niende town, tukaanze hiyo kazi. Ile siku nilikuwa nirudi town, tuanzie hiyo kazi. Tuanze kuifanya. That day, something came up. Okay? I don't remember ni mtoto alikuwa na feel kwa mgonjwa. Like, my mtoto alikuwa mgonjwa. Mtoto wangu. Sawa. Ikabidi aendi shule, nimpeleke. Ilikuwa meno. Ikabidi mtoto tena haendi shule, nimpeleke angolewe meno. Sawa. Meno zilikuwa zinatingika and mimi pia mimi mwenyewe ni mtu anakuanga na uoga mwingi sana. Kushika meno hivi nitingize ningoe na ungopanga sana. So nikaona the best way, hii meno kungua ni 300. Why not nisimpeleke pale adungwe shindano angolewe bila hata uchungu, because mimi nilikuwa nangolewa meno na ile kuvurutanishwa hivi, so I know how painful it is. Nikasema kwani nisipeleke mtoto pale kwa dentist adungwe tu dawa angadishwe atolewe meno bila kusikia uchungu. Why not? Nikampeleka hivyo. Kumpeleka ikanipata nimeharibu, juu pia alikuwa mgonjwa, alikuwa feel poor. So nilikuwa nampeleka angolewe meno na daktari because namhurumia, I feel poor, and then niite mtu hapo avurutanishe mtoto wangu meno ili uchungu mwingi kuvurutwa hivi abaki akibleed ako mgonjwa. So nikaona hapana. So ile kwenda kupeleka mtoto kwa dentist angolewe meno, kumpeleka sijui chemist sijui kununua dawa daktari alikuwa ameniandikia, hiyo siku plans zangu za kuenda town zika fail. Na mnajua tu nikiwa Kenya nilikuwa naishi nyumbani ushago. So I was somehow mad, nilikuwa nimekasirika. But again sai, guys, I after something to thank God about, because nimeona the same people wenye walikuwa waniingize kwa hiyo biashara tulikuwa tufanye na wao wameanza kuanikwa. Sai mimi, guys, venye mnaniona hivi na hizi miaka zangu, sijawahi kula jasho ya mtu. Ati niko ni mtu nikule, sijawahi. But sai venye mnaniona hapa, sai mungekuwa mnasikia Susan Chialedi amekoni mtu 1,100, 1,200, 1,250, mungekuwa mnasikia story kama hizo. But Mungu alimiepusha na hiyo biashara. Na nika end up kurudi tena Gulf. It's not like si kukua na pesa. Nilikuwa na pesa, nikaacha nimefungua biashara, nilifunguanga. Sawa. But, ile kuanzia biashara ingine, iyo yenye nikuwa naitiwa, ili fail. Na nika feel vibaju, nimekosa opportunity ya kutengeneza pesa eti, iyo time niko holiday. Kumbe God was saving me. God was trying to save me. What I'm trying to say is, in this life, if mulango moja itafail, just know God is opening another one. Inasemekananga mulango moja ikifungika, Mungu anafungua ingine. Na hii moja imefungika, Mungu akona sababu kwa nini imefungika. Sawa. Umeishi Warabuni, umerudi Kenya, unaona life yako imerudi zero. Just know that God knows why. Uko Warabuni unaelekea kumaliza contract, unajichukia ati kimimi akio mimi ni failure, namaliza contract sija save. No. Mimi niliwaambia kama mkimaliza contract, if you are going back to Kenya and you hauna pesa, enda na smile on your face, do you know why? Because hizo miaka zote umekaa Gulf, mtoto wako hajalala njaa, mzazi wako hajakosa chakula, watoto wako hawajafukuzwa shule, like umeishi ukiprovide vizuri.
kama mzazi. So when you are going back home, usiende na visirani zati, host ya safe, enda na furaya, watu wangu awajaomba chumvi kwa jirani kwa hizo miaka nimekaa Warabuni. Enda na furaya eti hizo siku nimekaa Warabuni, mtoto wangu hajafukuzwa shule. Enda kukua na smile on your face. Because God knows why. Sometimes we complain a lot, but hapo kwa kukumbuka tuna complain hadi tunasahau kukumbuka that God knows why it happened like that. Okay, God knows why. Kuna wengine sana naonanga mtu akicomplain nimeishi Warabuni, nimedate mtu for years. Sijui tulienda Kenya, hatuku meet, alikuwa na bibi, vitu nyingi. Ama nilidate mwanamsichana wa Saudi, zi alinizimia simu venye alifika kisijui nini. Like, you guys, in anything that happens in your life, ebu take time to be thankful to God, because as much as you complain, ama as much as that thing is paining you, chukua time, chukua dakika tatu ine, shukuru Mungu kwanza, because mimi after kusikiza story ya hiyo flight ya Brazil, guys, roho yangu imejaa kumshukuru Mungu, because I know, na nimeelewa kabisa na nimebelieve plan zake huwa hazifail, na kila kitu iko na sababu kwa hii dunia. So usiwahi nungunikia Mungu, usiwahi kaa hivi ukaanza kunungunikia Mungu sijui toshanisha mambo kwa hii dunia. Do your best, fanya bidii, fanya kazi, mengine wachia Mungu. Sindio? Yeah, thank you so much for watching, and kindly kawe ni mgeni subscribe. Bye.